Ebana ni moja kati ya mchezo wa kimbabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo komeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano hiyo ya Africa Cup of Nations ama michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale chini Ivory Coast, ambapo hadi sasa mataifa mbalimbali yakizidi sana kupambana na huku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo akiwa wameweza kujiwekea. Na hivi basi moja kwa moja hadi sasa kila timu ikiwa ina tendi kuweza kuhakikisha kwamba inafikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mchezo wa leo? Ni mchezo wa kukamilisha ratiba, lakini ni mchezo ambao wa raundi ya mwisho kabisa ya michoro hiyo ya Africa Cup of Nations kwa mwaka huu wa 2023 kwenye hatua hizi za makundi, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua inayofuata, ni hatua ya mtoano, na michoro hiyo ya kuweza kufuzu moja kwa moja kwenda pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024. Na mataifa mbalimbali hali hivi sasa kizidi sana kupambana, na mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana kata timu taifa ya Mali zidi ya timu taifa ya South Sudan. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana. Lakini pia kwa upande wa timu ya taifa ya Mali, wapo kwenye nafasi ya kwanza wakicheza mechi tano wakishinda nne, mechi moja wakipoteza, alama 13 wakivuna, na huku wakiwa wamefanikiwa kufuzu moja kwa moja. Lakini pia kwa upande wa timu ya taifa ya South Korea, South Sudan hawana cha kupoteza kwa sababu wamekishaweza kupoteza malengo yao kuweza kufuzu moja kwa moja kwenda kwenye michuano hiyo ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024 pale nchini Qualifiers. Hivi basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kipo tayari katika mchezo huu, ambapo kati timu ya taifa ya Mali zidi ya timu ya taifa ya South Sudan. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini. Bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.